Unajua luku sahi mimi napiga wewe. Ah. Unajua kweli? Sijajua. Ndio hapo. Wa. Bro. Unasema aje guda? Ni wewe umepiga luku hivi? Ah. Wa. So acha mimi nikute odem. Unyamaze. Toto na. Enda unitie dada yako Sharo. Sharo hayuko. Dani wewe. Shika hii, uende unitie. Enda unitie kwanza. Sharo alienda leo asubuhi kwa anti. Huyo anti yako mwenye anaishi hapa karibu na iduka. Hapana. Hey. Anti wa Nairobi. Hey. Nairobi. Hey. Hai. Ona, anarudi lini? Hata ni kama hata rudi. Hey. Chai. Ndio nimepiga luku. Why? Hai. Najua pacho demu kumeendaje? Kumeendaje? Bro, umekasirika kwani kumeenda aje? Cheki bro, imagine udema ameenda Nairobi. Leo asubuhi. Hey, Sharuna ameenda Nairobi. Imagine ba. Hey! Ndiyo, unacheki. Hey! Wache mimi niendelee kupiga job zangu za mjengo. Nipa hey. Kuna kazi ya kuchimba choo nimetiwa hapa chini. Tupatane bro. Why? Nasa. Sharon, kwani ulirudi lini? Usipite, endelea tu kukula. Hizo KDF zote. Kama hivi ndio unavanga. Narumia de mtakatifu. Funka! Excuse me. Did you keep quiet? Excuse me. Can you vaccinate me with your number? Chai. Naweza nidunga namba yako. Tena ngi namba yako watu wanaongea kae barabarani. My destiny.